Asilimia 22 ya wasichana chini ya umri wa miaka 18 hutiwa mimba katika kaunti ya Taita Taveta. Hizo ni takwimu za mwaka jana zilizotolewa na idara ya jinsia katika kaunti hiyo. Hali hii imewachochea wadau wa elimu kuwarudisha wanafunzi hao shuleni baada ya kujifungua. Mgeni njoo mwenyeji apone. Taswira ya hapa ikiwa wazi. Mashirika yasiyo ya kiserikali yakitoa hamasa ili kuwasaidia wasichana wenye umri mdogo kutoka eneo hili la Kishusho waliotungwa mimba ili kuwawezesha kujiendeleza kimaisha. This area, because of the vulnerability and being a semi-arid area, there has been cases of early pregnancies. It's one of the areas which have a high increase of early pregnancies. And also today, with the young mothers who have been enabled and empowered by Action Aid, we are very grateful because one of our major partners here in Taita Taveta. And apart from being equipped with skills and maybe the certificate that they have received, they have went further even to donate the equipment that they're going to use. Kando na chuo hiki cha kiufundi cha Kishushe kutoa mafunzo anuwai kwa vijana wa eneo hili, idadi hiyo bado ni ndogo, huku wengi wa wasichana wakisalia katika biashara za uchimbaji madini. Mradi wa kualipia wasichana hawa karo unaoendelezwa na shirika la Action Aid umesaidia kuongeza idadi ya wasichana katika chuo hicho. Tunashukuru Action Aid kwa sababu waliingilia kati na walipogundua pia kwamba kuna zile mimba za mapema ajili yale matatizo ambayo nimeyaeleza, wakaingilia kati, wakafungua resource center. Hivyo basi imewaeka pamoja, wanaweza kusoma, kupatiwa misaada hapa na pale na kupatiwa mafundisho mengine ya kujikimu kimaisha wanakapotoka nje. Hii resource center ni ile ambayo inaleta watoto wasichana ambao hawakupata nafasi ya kumaliza masomo yao. Shirika la Action Aid likakuja likawasaidia ili wapate ujuzi wa kufanya courses tofauti tofauti. Baadhi ya courses ambao ziko katika hii resource center ambao shirika la Action Aid likuwa mesimamia ni pamoja na hairdressing, tumekuwa pamoja na dressmaking na pamoja na masonry. Shirika hilo likitaka wazazi wenye wasichana walio na umri mdogo waliotungwa mimba kujitokeza zaidi ili waweze kusaidiwa kuendeleza masomo yao. They are targeting young mothers, single young mothers who are young. If they are out there, our parents are appealing that you can let your girls to come and get knowledge here and to also that they can become better people in the society. Nilifanya kozi ya dressmaking na leo nasikiara moyoni jo nimepewa chombo ya kushonea. Nilikuwa ninunue, lakini ile pesa yenye ningenunua itanifanya niongeze kununua material. Idadi ya wasichana wenye umri mdogo waliotungwa mimba imezidi kuwa changamoto kaunti ya Taita Taveta, idadi ambayo imeongezeka kwa 10% katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja. Keith Semiu, runinga ya Citizen.